very, very close to that seat. So that seat also, I want you to take a picture and musilete mtu wa fitina ambaye atakuja kurabishi kila kitu baada alikuwa anafanyia wananchi. There are so many things, so many good things that you have done here. So mimi nimepiga picha namna hii, namna hii, na naona kama kuna mtu mzuri ambaye anaweza kuja. Nyinyi pia mmepiga hiyo picha. You are here as a practice, isn't it? Msiogope, kwani mnaogopa nini? Ni kama mnaogopa. Wangapi ni waoga? Hakuna. So, nini? Kama mnaona hii kiti, mtapata naona mwingine ana point this direction. Mkono haijaenda juu na kiti anafanya. So nani anakaa pande hii? Wacha nione wengine wanakuwa which direction. Naona wengine wanasema pande hii, pande hii. So ni pande hii na pande hii. Anyway, hii hapa ndio naomba muangalie sawa sawa. Hii hapa, because all these things, like what has brought us here, is about the county governments. It's about what the governor can do for you. It's about what you can do to the people of the great county of Migori. So, msiogope. Don't allow yourself to be coerced. Don't allow yourself to be blackmailed or intimidated. Just go and vote.